ابن مسعود لقد سئل aliulizwa siku moja akaambiwa vipi nyinyi mlikuwa mkiutumia mwezi wa ramadhani bana ibn mas'ud ibn mas'ud akasema wallahi tulikuwa tukiutumia mwezi wa ramadhani ramadhani ya kwanza imeingia tu tumepatana na kila yule ambaye nilikuwa na ugomvi naye and wewe mpaka sasa hivi umepatana na ndugu zako wewe sio na ugomvi na baba yako Suna ugomvi na mama yako? Suna ugomvi na ndugu zako? Yes, kuna kitu mlidhulumiana? Mipatana? Au ndio hivi tu kama filamu au michezo tunashangilia na kusifia pale ekta fulani alifanya vizuri la hii dini hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ina kanuni zake ina shurutu zake tasalahu ma Allah wewe Allah hawezi kupatana na wewe wakati una shahna ma akhik una ugomvi na ndugu yako Allah hawezi kupatana na wewe patana ndugu yako fikra za kuwa wewe ni stealing mkubwa kwa hasira ugomvi wako huaga uishi tuondoe huu ni ushamba tuondoe fikra hizi fikra sio za Kiislamu ni fikra zisizo za Kiislamu ambao hawajui ustaarabu wa dini unasema nini dini ya Kiislamu ni dini ya upendo ni dini ya amani ni dini ya kumtengeneza mwanadamu akawa katika mazingira mazuri فلنتصالح مع الله تفني صلح مع الله تفني صلحنا الله سبحانه وتعالى كما ولكونا نفunga وكجيونيشا سيما بس kuanzia leo بس mimi nafunga lillah hii ni TV Iman Tanzania elimu bila mipaka